Mikumi TV. Karibu katika Mikumi Show, show ambayo inakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Show hii inakuwa na lengo moja tu, lengo la kufanyia interview wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Arusha, nikiona maana kwamba AJTC. Tutakuwa tunafanyia interview kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo nitakuwa na mwanafunzi mmoja tutakuwa tunafanyia interview ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Kelly. Kelly ni nani? Anafanya nini Arusha Journalism? Karibu tumfahamu. Okay mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tungependa moja kwa moja tuelekee kwenye lengo hasa la show hii, kwamba tumfahamu yule ambaye tulikuwa tumemfanyia interview au tunamfanyia interview kwa siku ya leo. Dada Kelly, karibu. Labda watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani hasa, labda umetokea wapi, unaishi wapi kwa sasa na unafanya nini katika chuo cha uandishi. Kwa fupi tu. Kazi yangu ni Mwanza, ila kwa sasa hivi niko Arusha kwa ajili ya masomo. Vile vile Arusha na kama eneo ya Mboleo. Okay. Kwa safari yako kwa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji ilianzia lini labda? Safari yangu imeanza mwaka jana mwezi wa 6. Yeah, safari yangu ilianza na vile vile mpaka sasa hivi na kazi nimemaliza. Namshukuru Mungu, masomo yangu yanaenda vizuri. Anaitwa Kelly, labda unaweza ukatoa shoutout au ukatoa hi kwa watu, kwa walimu ambao unahisi labda ni heshima zao tu kwa kufundisha mpaka hapo. Kwa kwanza ni Mr. Nesmo. Mr. Nesmo kwa sababu ana amenifundisha vizuri, somo la writing vizuri na inaelekea kuelewa. Sababu ile kongeza cheti kwa inaelekea kuelewa Okay, honest for sure kwako zimekufikia nadhani. Mwingine. Vivyo na mshare tu ni Samboto. Kwa kuanzia toka tulipoanza tulisha podcasting. Ndio. Samboto, chukua hizo. Watatu wa mwisho labda. Mtu mwingine atatoa mwisho ambaye naweza nikampana niko Madeline Mr. Angango. Oh, Andrea Ngobole. Okay, Andrea Ngobole umemaliziwa kwa shout out hizo, kwa hivyo tumemtambua Kelly ni nani. Kelly anafanya nini chuo cha uandishi wa habari? Okay mtazamaji wa Mikumi TV, mpaka sasa hivi sina la ziada, mpaka kufikia hapa sina la nyongeza. Umetoka kumsikia Kelly ambaye amekuelezea yeye ni nani katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Arusha. Nikusii tu tukutane tena kwenye clip ya pili au next episode katika Mikumi Show. Pia usisahau kufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, halikadhalika Instagram. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambapo ni @mikumishow. Nikusii tu tukutane tena siku nyingine. Bye bye. Chop in a bando, I don't wanna look like you. Chop in a bando, I don't wanna look like you. Chop in a bando, I don't wanna look like you.